asante kwa kuchagua Azam TV, asante kwa kuchagua Kidani. Jina langu ni Sauda Hussein na leo basi katika Kidani tunajaribu kumwangalia mwanamke ambaye amekutana na matatizo mengi lakini hakukata tamaa, akaamua kuanzisha biashara baada ya kuangalia ni nini katika jamii kinakosekana. Lakini biashara yenyewe yenye ugumu kabisa, ana uwezo kusimama katika jua kwa takriban zaidi ya masaa 4. Sokoni nakuwa na lisali moja tu. Kwa mfano nimeingia saa 4. Natoka saa 6 sokoni, naingia barabarani kufanya biashara. Masaa yangu tu 4 nimeshamaliza biashara, narudi nyumbani. Katika ulimwengu wa kuzigeuza changamoto kuwa fursa, mwanamke ameonekana kuwa mbunifu na kuwaza mbali, hasa katika kuzingatia mahitaji yanayokosekana katika jamii. Si jambo rahisi kubuni biashara ikaleta utofauti katika jamii, hasa mwanamke kufanya biashara ambayo wateja wake wengi ni wanaume. Na wengi wao wanapenda kutafuna muungu. Kama hivyo wateja ninao wengi wana wa kiume. Wao wanadai kwamba inaongeza nguvu za kiume. Muogo, nazi na karanga. Muogo inaongeza nguvu. Pamoja na karanga inaleta wanga kwenye macho. Maana wanaume wengi wanatumia hizi kwa sababu zinaleta paa kwenye mwili. Mihogo na karanga na nazi. Huu tangu zamani watu walikuwa tunatumia hivi, watu walikuwa hii hali ilikuwa imejificha. Hii kutokana na mwamko wa watu sasa kujua kwamba nazi na inawatia mafuta, karanga na mafuta na mihogo ni vitu vya wanga. Kwa watu wana mwamko kwamba hivi vitu ukishatumia kwa pamoja unapata vitu viwili kwa mpigo, unaongeza nguvu mwilini na kuongeza joto mwilini. Huu ni mtangu zamani watu kutumia hivi, kisipokuwa kidogo katikati hapa tulikuwa tumejificha. Tena zamani kwa tumia mbata. Na sasa hivi hawa pia tumia nazi ile ya mbata ambayo ishakuwa kavu. Kwa hivi nazi inaongeza mafuta mwilini, karanga za kutumia mwilini na mihogo inaongeza vyakula vya wanga, inaongeza nguvu mwilini. Tumeanzisha wakina mama wafanye biashara kutumia nazi, mihogo na karanga. Lakini isipokuwa hata kama mtu yote kama unatumia nazi na mihogo, utafuna yote kwa pamoja katika mwili wako unajisikia unako vizuri. Sijui kwa watu wengine wanamaanisha vitu gani, lakini wanaongeza virutubisho fulani mwilini. Margaret Emmanuel ni mjane mwenye watoto watatu, wote wakiwa shule ya msingi. Akianza maisha upya bila kuwa na mume, aliamua kubuni biashara itakayomwingizia kipato kidogo cha kuweza kujikimu na familia yake, ikiwa ni pamoja na kulipa pango, chakula na mahitaji ya watoto ya shule. Nimeolewa mwaka 2000, nikamzaa mtoto wa kwanza mwaka 2011. Nimeishi hapo na mwanaume, nikazaa watoto watatu. Mtoto wa tatu nimemzaa mwaka 2008. Kutoka hapo mwanaume, mume wangu alikufa mwaka 2001. Basi hapo nilikuwa sina kazi yoyote nilipokuwa na mume wangu. Sasa nilipoona amekufa mwenzangu, nikaona bora nitafute kazi. Nimefanya kazi kwa watu, nikaona hata hela ni ndogo ambayo nalipwa. Nikaona bora tu niachane na kazi za watu, nifanye kazi yangu. Yaani uko unafanya kazi za ndani au kazi za ndani? Hebu achana na hizo kazi za watu, nikaingia kwenye kazi yangu ambayo ndio ni biashara hii ndogo ndogo. Mara tu nikaenda sokoni siku ya kwanza, nikaona wenzangu wanabeba mabeseni, mara ndizi, mara muhogo, nazi. Sikuuliza. Na mimi siku ya pili nilipoenda nikaiga kwa wenzangu. Mihogo ya shilingi 2000, mimi pale napata faida kama shilingi 10,000. Pia kuna nazi inaitwa mbata. Hiyo nazi nikichukua nazi ya shilingi 500 napata shilingi 2000.
pia kuna karanga ambayo kilo moja ni shilingi 3,000. Nikinunua kilo moja napata faida shilingi 3,000. Watoto wanasoma, wanakula vizuri, wanavaa. Pia nalipa hata kodi ya chumba. Napata hela, nalipa kodi ya chumba. Huenda kuna fursa aliyoiona Margaret na kuamua kujiunga katika biashara ya kuuza mihogo, karanga na nazi, hasa katika maeneo yenye foleni za magari almaarufu kama kifurushi. Niliamua niuze biashara hii. Kwa mfano, vitumbua kama mandazi, naepuka nini? Ule moshi. Kwa hiyo hivi hapa, yani ni rahisi tu. Nachukua hapo, naanza kuuza hapo hapo. Kwa hiyo niliona ni vyema nifanye tu hii biashara. Ndizi au maembe niliona kwangu havina maslahi. Ajira unapishana. So zote tuwabani na kina mama na sisi tufanye na kina mama hapana. Zingine wacha kina mama, zingine tufanye sisi. Fanya sisi kwa sababu kulikuwa hakuna mwamko wa kina mama kufanya biashara masokoni. Sasa hivi mwamko ulikuwa umeongezeka kina mama nao kwa sasa ujasiriamali. Kwa maana kila biashara nao wanajaribu kuifanya na wamefanikiwa kwa asilimia kubwa. Ni kwamba hivi vitu tunakula kwa sababu havipatikani sana hapa mjini. Huwa tunashumu kwamba kuna vitu vina tunaongeza katika miili yetu.